Tazama ufalme wa Mungu karibu, sasa umejiana aje. Dunia inata, roho anakuita, rejeni kwenye musingi. Jamani sikia sauti ya mtu, jamani tengeneza njia ya Bwana. Heshimu mapito yake. Giza kubali mefunika dunia nzima. Asubuhi imekaribia bali nuru. Aibu kubwa itawapata wote watembeao gizani. Mimi ninayeongea pamoja nanyi leo hii ninaitwa Victor Kwemoi. Inabidi ya kwamba ujikane nafsi, kwa sababu mahali tunaelekea watu wa Mungu sio mahali rahisi. Mathayo 5:11. Mathayo 5:11. Soma, soma. Nasomeka hivi. Ni kweli? Heri ninyi watakapowashutumu. Na kuwaudhi, na kuwanenea kila neno baya, kwa uongo, kwa ajili yangu. Furahini na kushangilia, kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni, kwa maana ndivyo walivyo waudhi manabii waliokuwa kabla yenu. Amen. Kuna heri mtu wa Mungu unaudhiwa kwa sababu ya jila na nani? La Mungu. Isikuwa ni kwa sababu ya wizi, kwa sababu ya usharati, ama kwa sababu ya ugomvi, lakini iwe katika jina la Yesu, kwa sababu amesema kwamba heri wewe, kwa sababu mna thawabu iliyo kubwa sana mbinguni, kwa sababu nyinyi sio wa kwanza. Waliotutangulia mbeleni, wazee na manabii, waliyapita. Si ni kweli? Hakuna nabii wa Mungu ambaye alikuja na akapigiwa makofi ya kwamba amefanya mzuri. Mara kwa mara injili ya Mungu ni uchungu, kwa sababu inakuja kukutenga wewe na nini? Na dhambi ambayo umezoea. So mchana wa leo tunashukuru Mungu kwa nafasi ya kipekee. So ni ya kwamba tunaenda kusoma jambo moja ambayo inasema ya kwamba Yohana Mbatizaji na makuhani. Yohana Mbatizaji na makuhani. Nadhani kila mmoja aliye hapa anajua Yohana Mbatizaji, ni kweli? Kama ujui, tutaweza kuelezana polepole tukisonga. Mungu kupitia kwa Roho Mtakatifu anapoendelea kutufundisha. Yohana Mbatizaji, kuzaliwa kwake kwanza kuliko kulitabiriwa na nani? Na malaika, si ni kweli? Malaika alikuwa na maito malaika nani? Gabrieli. Baba wa Yohana Mbatizaji alikuwa anaitwa nani? Zakaria. Alikuwa anaitwa Zakaria. Alikuwa anaitwa nani? Zakaria. Mama wa Yohana Mbatizaji alikuwa anaitwa mama nani? Elizabeth. Kazi kubwa ya Zakaria alikuwa ni mtu upi? Kuhani. Very good. Na tunasoma leo Yohana Mbatizaji na makuhani. Kumbe ukuhani ilikuwa inaanza na kwao nyumbani na baba yake mwenyewe. Lakini sasa Yohana Mbatizaji anatabiriwa na Gabriel, ambaye ni malaika. Na suhi malaika bado ndiyo alitabiri kuzaliwa kwa Yesu. Haya, asante. Sasa tutako tuone kwamba kumbe Yohana Mbatizaji anapotabiriwa alikuwa ndiye ni mwandalizi ya mkombozi wetu Kristo, ambaye alikuwa anakuja baadaye. Marko 1:1 anasema nini? Marko 1:1 inasema kwamba mwanzo wa injili wa Yesu Kristo mwana wa Mungu, kama ilivyoandika katika nabii Isaya: tazama na mtuma mjumbe wangu mbele ya uso wako, atakaye itengeneza njia yako. Sauti ya mtu aliaye nyikani
Itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Yohana alitokea akipatiza nyikani na kuhubiri upatizo wa toba iletayo ondoleo la dhambi. Wakamwendea nchi yote ya Uyahudi na wa Yerusalemu wote, wakapatizwa katika mto Yordani wakiziungama dhambi zao. Na Yohana alikuwa amevaa singa za ngamia na mshipi wa ngozi kiunoni mwake, akala nzika na nini na asali ya mwitu. Akahubiri akisema, iwaje nyuma yangu aliye na nguvu kuliko mimi, ambaye mimi sistahili kuinama na kuilegeza gidamu ya viatu vyake. Amen. Huyu ni nani? Sasa kumbe Yohana ndio ni mwanzo wa mkombozi Yesu Kristo. Yaani Yohana ndiye anatokea kwanza. Yohana anaandaa njia ya nani? Ya mkombozi. Sasa huyu Yohana alizaliwa. Kwanza nataka muelewe ya kwamba kuwa katika nyumba ya utumishi, kuwa katika nyumba ya upasta nyumbani, mnaonaje hiyo maisha? Maisha mazuri sana. Maisha mazuri sana. Yeah. Ya starehe. Yaani kukula chapo, ndengu, ile tamu tamu. Na isitoshe ni ya kwamba katika nyumba ya ukuhani, nyumba iko nyumbani ya ukuhani. Kwa mfano kama saa hizi, wangasema kwamba yeye alikuwa, acha tulinganisha mahali tulitoka, si ni kweli? Yeye alikuwa ni mtoto wa president wa SDA. Tunapoleta hiyo picture kamili, tuko na gari ya mguu kubwa kubwa na macho kubwa kubwa, si ni kweli? Hiyo tochi kubwa kubwa. Kwa sababu nakumbuka siku moja nilipokuwa SDA, nilikuwa na ubiri, kaubiri majuma mawili. Sasa mimi sikuwa nimesikia injili utumishi laban. Sikuwa najua kwamba mimi naweza ubiri na niupatize. Nilikuwa nasema nikihubiri nikamaliza, mchungaji apigie simu kutoka conference akuja apatize. Sasa mwenye tulikuwa nakaa kwake ananiita mimi pa pastor. Nakumbuka kuna pastor mwingine anakuja, pastor ya mapastor. Sasa huyu mama wa boma, mzee wake alikuwa anafanya kazi Kisumu na ni askari, akasema, nyumba ya mchungaji, sitaki niguse kwa sababu mimi ni mlevi. Akatenga kabisa na akasema kwamba, mke wangu, hii gunia moja ya mahindi utapea nani? Mchungaji ambaye ni mimi sasa. Sasa bado iliyofika, ilipofika, sasa kuna pastor hiyo area, anapigia pastor, anasema, mkubwa unakuja kufanya upatizo. Akakuja akafanya upatizo. So upatizo ilipoisha, naona gari kubwa ya mguu kubwa kubwa na macho kubwa kubwa, tochi kubwa kubwa, inarudi nyuma pole pole tu. Na hiyo mahindi yangu yenye walikuwa wamepewa pasta mdogo, yote kwa mko gari. Inaenda kwa pasta. Ikaingia ndani. Mimi sasa, mama jiona akanita akaniambia, pasta, pole. Hii mahindi yenye mzee alikuwa ametoa ikuwe yako, mwono amepewa mchungaji mwingine ameenda naye. Kambia mama usijali, kwa sababu moyo wako tayari mlikuwa umeshatoa na mzee. Mbinguni iliandikwa mibaraka tayari ilikuweko kwenu. Akasema hapana. Mama ilibidi aitishe shela asubuhi saa 12 washaga mahindi ingine ili mimi nibebe nichukue nyumbani. Lakini hiyo hivyo basi. Sasa nyumba ya utumishi. Hawakuzi yeye kutoka tuna gari kwanza anamwagiwa mafuta. Sasa hiyo ndio ni boma yenye kwa kina Yohana Mbatizaji. Hiyo nyumba ya ukuhani. Lakini sasa sauti ya Mungu ilikuwa inamwambia kwamba yeye ndiye ni mwanzilishi mtangulizo wa nani? Hata sauti yenyewe inasema kwamba tazama na mtuma mtangulizo wangu ambaye anatengeneza nini? Njia yangu. Sasa Yohana yeye alikuwa anatengeneza njia ya Yesu. Na njia ya Yesu haikuwa inakuja kupita kwa hii makuhani. Ilikuwa inapita kwingine, inapita kando, kwa sababu tutaendelea tuone. So huyu kijana hata akatokea na akaubi, yeye alitokea, which means kulikuwa na kanisa, kulikuwa na dini. Ndio. Kulikuwa na dini ya Wayahudi, si ni kweli baba Kaimenyi? Leo utasikia kisabote kwa sababu sisi wote tunazungumza lugha moja tukienda. Nimekuita baba kwa sababu ya huko juu. So yani Yohana Mbatizaji yeye ndiye anaandaa njia.
na akatokea kulikuwa na Wayahudi. Kwao kulikuwa kumetosha. Wao Wayahudi walikuwa wamesema kwamba sisi nje ni taifa direct wapi? Eh, sisi nje tunajua mambo yote. Lakini Yohana anatokea. Anatokea? Anatokea. Ah. Watu katika wakuhani sasa kwa maofisi, unajua kwa maofisi huko kwa makuhani wanajenga huko. Ndugu yangu, hujafika huko. Nilikuwa nafanya na biashara. Vitu yenye uko navyo huko. Eh, ni ajabu ajabu. Ni ya juu. Sasa Yohana anatokea anahubiri, anahubiri wapi? Jangwani. Lakini msisahau Yohana mpatisaji na nani? Na makuhani. Yeye anahubiri jangwani, makuhani wako wapi? Hekaluni Yerusalemu. Sasa angalia. Kama unataka kuona kwamba kumbe vita ya injili ya imani inaanza kwanza na nyumba. Amjambo. Inaanza wapi wapi? Nyumbani. Inaanza kwanza na Yerusalemu, jiende upande zote. Unaona watumishi asibu walikuwa wanasema kwamba kuna watu ambao wanasema kwamba ni watengenezaji. Lakini matengenezo haijaanza na wao. Anashughulika kutengeneza wengi. Lakini yeye ni mbu? Ni bure. Sasa kumbe imani matengenezo ilibidi yaanze nyumbani. Sasa baba anaenda kukula, anaenda kukula nini? Chakula kwa muhekalu. Nimeshika lugha ya mzee ndereva kula. Alikuwa anaenda kula chakula kwa muhekalu. Lakini sasa kijana yake anaenda wapi? Jangu nyikani. Hebu muangalie. Sasa kweli watu walipokuwa wanatoka, watu wanasema wanasikia kwamba kuna sauti nyingine nyikani. Wanajiuliza, huyu ni nani? Arangoji, huyu ni nani? Akamwambia kwamba ni Yohana mbatizaji. Hata mbatizaji? Na sisi tumejitoshelesha hapa. Ati Yohana akaendelea kuhubiri na kupatiza watu. Watu walitoka huko Yerusalemu, angalia. Watu waliotoka huko hekaluni wakienda wapi? Jangwani. Tuko na hekalu? Naam. Hatuna huko hekalu. Lakini Yerusalemu tuko na nini? Hekalu. Ndio unaona katika Danieli 6:10. Njoo kwamba vile walikuwa wameidhamini hiyo hekalu sana. Danieli 6:10. 6:10. Soma mtumishi. 6:10 Danieli kasema namna gani? Danieli, kitabu ni cha Danieli, mstari ni mlango ni wa 6, mlango ni wa 6 mstari wa 10 anasema kwamba hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili wapi? Yerusalemu. Akapiga magoti mara 3 kila siku, akasali akishukuru mbele za Mungu wake kama alivyokuwa akifanya tokea hapo. Kumbe hii hekalu ya Yerusalemu, mali ilikuwa imeyako, kila mmoja alikuwa lazima anaangalia huko. Hata kama unajenga mahekali yote, makanisa mengine huko yalikuwa lazima lango lielekee wapi? So ni mahali ilikuwa imeabudiwa. Lakini Yohana anatokea, yeye anahubiri jangwani. Hakuna nini? Hakuna hekalu huko. So alipoendelea watu wakatokea. Alafu jambo la pili, huyu kijana yeye hana nguo. Lakini mtoto wa mchungaji anakuanga na nini? Suti mzuri ile nakata nyoka. Ninakata nini? Ingizi kipita hapo haina msama. Ina suti mzuri. Lakini angalia huyo kijana. Hana nini? Hana nguo. Nguo yake ni choro tu moja. Ilikuwa ni choro ya nini? Ngozi. Lakini ngozi ya nini kwanza? Ya ngamia. Na kifua nini? Basi. Haya, tuingie katika menu sasa. Chakula yenye anakula kweli. Yaani chakula yenye anakula ni asali ya mstuni huko. Na matunda anakula tu yenye chapigwa, yenye chakango, chapigwa kijiko mzuri. Yeye anakula kula tu huko. Sasa watu wakakuwa nasikia kwamba ati anapatiza wapi? Yordani. Na hao kwanza
hawako wanajua upatizo ni nini. Amen. Hawa walikuwa wanapatizwa mambo ya nini? Ya kutahiriwa. Lakini Yohana Mbatizaji anakuja katika upatizo wa maji ambayo ilikuwa inaleta ondoleo la nini? La dhambi. Sasa makuhani. Yohana 12:42. Yohana 12:42. Yohana 12:42. Yohana 12:42 maandiko matakatifu yanasema kwamba inasema kwamba Yohana 12:42. Walakini hata katika wakuu walikuwemo wengi waliomwamini. Lakini kwa sababu ya Mafarisayo hawakumkiri wasije wakatengwa na sinagogi. Sasa huyo ni Yesu. Lakini katika wakati wa Yohana, Yohana anapohubiri walimkejeli sana. Yaani kuna watu wako na amini wakaambia makuhani, "We, kuche twende wapi? Jangwani. Kule nyikani. Twende tusikie sauti ya nani? Ya Yohana." Wakasema kwanza, "Huyu Yohana mwenye mnasema ni mtoto wa nani? Ati ni mtoto wa Zakaria. Na nyinyi hata amtumia akili kama ni mtoto wa Zakaria, sangekuwa hapa." Angekuwa hapo kwa sababu tunatarajia kama ni mtoto wa Zakaria, angekuwa hapo kwa sababu yeye ni next of kin. Yeye ni kuhani mtarajia. Kwanza ni mkijana wa kwanza. Yeye angekuwa hapo. Angekuwa hapo hekaluni. Kwa sababu naona watoto wote wa watumishi wako hapo. Alafu tu, hebu mtuambie hata mavazi yake. Anafananaje? Nini muone sisi vile tunakaa na kanzu mrefu, tunakaa tena watulivu. Mtoto anaweza hiyo ni ujumbe gani hiyo? So uliweza kumkejeli. So nasema kwamba Yohana akahubiri na akapatiza. Hata na sisi pia. Kwa sababu Yohana alikuwa anaandaa njia ya Yesu. Yohana alikuwa anaandaa njia ya Yesu. Kumaanisha kwamba jambo la kwanza, ujumbe wa Yohana ilikuwa inaonyesha kwamba Mungu alikuwa amekataa nini taifa la Wayahudi. Kwa sababu yale walikuwa wanafanya pale hayakuwa yanampendeza nani? Yanampendeza Mungu. Hivyo basi Mungu akaandaa mpango wa wokovu kupitia katika njia nyingine. Si ni kweli? Mungu akapanga njia ya wokovu kupitia kwa Yohana Mbatizaji. Ambapo alipohubiri akafikia kwingine, ndipo Yesu pia akazaliwa. Sasa huyu Yesu ambaye anazaliwa pia anakuja kupitia katika changamoto zile Yohana Mbatizaji alipitia. Wacha tusome katika kitabu cha Marko 1:21. Ujumbe sasa wa Yohana Mbatizaji na ile ya makuhani. Kulikuwa ni vitu mbili tofauti. Ujumbe Yohana Marko 1:21 akasema nini? Aliyepata. Tunasoma ya kwamba Marko 1:21. Wakashika njia mpaka Kabenaum. Na mara siku ya sabato, akaingia katika sinagogi, akafundisha. Wakashangaa mno kwa mafundisho yake, kwa maana alikuwa akifundisha kama mtu mwenye amri, wala si kama waandishi. So ni ya kwamba huyu bado ni Yesu. Lakini sasa katika hii kitabu ambacho tulianza nacho ni Yohana 1:21. 1:21. Anasema kwamba Yohana 1:21 akasema kwamba nataka tuone ujumbe huu wa Yohana Mbatizaji kwanza. Wakamuuliza. Very good. Barikiwa kwanza 19 mtumishi. Oh, tuanzie 19. 19. Na huu ndio ushuhuda wake Yohana. Ndio. Wayahudi walipomtuma kwake makuhani na Walawi kutoka Yerusalemu ili wamuulize. Wewe u nani? Ubarikiwe mtumishi. Kumbe keti chini sasa tutakutoka tunaendelea. Sasa habari watu wameshapatizwa wengi. Na habari sikafikia makuhani na Walawi.
Walawi ni watu gani? Na wako saizi ndio? Wako. Wako ulijiwekea. Sasa habari zikawafikia hawa Wayahudi na makuhani. Wakatumwa pelelezi kule jangwani. Makuhani wakatuma watu wakaenda kusema kwamba mwende muulize huyu wewe ni nani? Si ni kweli? Wewe u nani? Soma tena mtumishi akaendelea akasema namna gani? 20 Tukiendelea. Naye akakiri. Hebu nitafikie kidogo. Mhm. Neno linasema 19. 20 sasa. 20 naye akakiri. Mhm. Wala hakukana. Mhm. Alikiri kwamba mimi siye Kristo. Twende 21. Akamuuliza ni nini basi? Mhm. Ku Elia wewe? Mhm. Akasema mimi siye. Mhm. Wewe una nabii yule? Mhm. Akajibu la. 22. Basi wakamwambia unani tuwape majibu wale walimtupeleka. Mhm. Wanenaje juu ya nafsi yako? Twende. Akasema mimi ni sauti ya mtu aliaye nyikani. Mhm. Nyosheni njia ya Bwana. Mm-hmm. Kama vile anenavyo nabii Isaya. 24. Nao waliotumwa walikuwa wametoka kwa Mafarisayo. Mhm. Wakamuliza wakamwambia, "Bwana basi wabatiza ikiwa wewe si Kristo wala Elia wala nabii yule?" Yohana akajibu akasema, mimi nabatiza kwa maji, katikati yenu amesimama yeye msiyemjua ninyi. Asante, asante. Wao walikuwa wanashangaa sana. Ndugu kitoko, walikuwa wanasema kwamba sasa wewe ni nani tumetumwa? Wewe ni nani? Naye hakusita akamwambia kwamba mimi ni sauti Eliae wapi? Nyikani. Kwa sababu maandiko yalikuwa yameshatabiria kwamba tazama sauti iliaye nyika. Jitengenezeni njia. Sasa mimi ni huyo sauti iliyo nyikani. Hawaelewi. Akasema hapana. Tuambieni vizuri. Wewe ni nani? Kama wewe si Elia, wewe si Kristo, wewe ni nani? Akasema mimi bado ni yule sauti iliaye wapi? Nyikani. Na kusema kasa kama ni wewe ndio mtu sauti ilianyikani, mbona unapatizwa? Mbona unapatiza? Pole. Mbona unapatiza? Kumaanisha kwamba nataka mseme kwamba hawa hawakuwa wanamjua. Hawa makuhani walikuwa wanajua huyu ni nani? Ni Yohana ambaye ni kijana wa nani? Wa Zakaria. Lakini yani kwa njia nyingine walikuwa wanataka kumuuliza kwa na nani alikupea ruhusa ya kufanya nini? Ya kupatiza. Nani alikupea mkono? Kinyume na vile Mungu analeta ujumbe yake na vile Wayahudi walikuwa wanafanya nini? Haya. Ndio unaona ujumbe wa Yohana ukakuwa tofauti sana na wale Wayahudi. Kwa sababu Wayahudi walikuwa wamezoea kuletewa vitu. Leta mbuzi, leta kondoo, tuletee, si ni kweli? Leta unga ya ngano tuletee. Lakini Yohana anakuja na ujumbe tofauti na yao. Luka 3 mstari wa 8. Luka 3 mstari wa 8 anasema kwamba Luka 3 mstari wa 8. Kitabu ni cha Luka 3 mstari wa 8. 3:8 inasema aje? Basi toweni matunda ya patanayo na toba. Mm-hmm. Wala msianze kusema mioni mwenu. Mm. Tunaye baba ndiye Ibrahimu. Mm. Kwa maana nawaambia ya kwamba katika mawe haya Mungu aweza kumuinulia Ibrahimu watoto. Ndio, asante sana. So wakati ambapo Yohana anahubiri, tangazo ilikuwa ni ya kwamba toweni matunda yapatanayo na nini? Yapasayo toba. Yapasayo nini? Toba. Kumbe wale Wayahudi matendo yao, mambo yao haikuwa inapatana na nini? Kwa sababu walikuwa wanahubiri kwa midomo tu lakini matendo ni mbali. Ndio unaona sasa watu wakakuwa wanashangaa na ujumbe huo wa Yohana Mbatizaji. Mahali ambapo Yohana aliwaambia kwamba
Aliye na chakula na ape mwenye ha? Aliye na kanzu mbili ape mwenye ha? Huo ni ujumbe ambaye Yohana alikuwa anaandaa, ambaye ni ujumbe wa Yesu Kristo ambaye alikuwa anakuja kuulisha pia na ulimwengu. Watu wakashangaa. Hii ni ujumbe gani? Sisi tumezoea kubeba vitu vyote tukupeleka wapi? Hekaluni. Tunasanyia wa nani? Makuhani. Na hii ujumbe ile Yohana anatuambia kwamba aliye na kanzu mbili wajazoea ujumbe mpya kabisa kwao. Ndipo ikakuwa ni ujumbe tofauti na wao. Ndio maana walivyokataa wakati ambapo Yohana alikuwa anaeleza ujumbe wa kweli, hata wakati Kristo pia alipokuja waliweza kukataa. Lakini bado Yesu aliweza kuwapenda sana. Sasa tukasoma asubuhi ya kwamba huu mti, udhamani wa huu mti ni nini? Ni matunda. Mungu akatoa mfano wa mti akifananisha na kanisa la Wayahudi, ambapo ndio ina jina mzuri, tena ni nyumba teule takatifu ya Mungu, lakini matunda hayapo ndani mwake. Ndio akasema kwamba Yohana anakuja kuhubiri sasa imani na matendo. Lakini hao walikuwa na imani lakini hawakuwa na matendo. Ndio maana tusoma katika kitabu cha Marko 11, Marko 11 11. Marko 11 11 anasema, hata asubuhi yake walipotoka Bethania, tuanze 11. Naye akaingia Yerusalemu hata ndani ya hekalu, na alipokwisha kutazama yote pande zote, kwa kuwa ni wakati wa jioni, akatoka akaenda Bethania pamoja na wale thenashara. Hata asubuhi yake walipotoka Bethania aliona njaa. Akaona kwa mbali mtini wenye majani, akaenda ili labda aone kitu juu yake. Na alipoufikilia hakuona kitu ila majani, maana si wakati wa tini. Akajibu akauambia, tangu leo hata milele mtu asile matunda kwako. Wanafunzi wake wakasikia. Yesu wakati ambapo alikuwa anazuru mji wa Yerusalemu, Marko na hekalu sasa. Hamjambo. Kanisa ambalo lilikuwa limeitwa katika jina la Mungu. Lakini yaliyokuwa yanatendeka hapo ndani hayako na mapenzi ya Mungu. Yesu akaingia ndani mwake. Alipoingia ndani mwake kidogo, akapata kwamba ndaomba nitumie jina ya mama mmoja hapa. Mama nani? Hamjambo wa mama? Nani mama nani wewe? Kayendo. Sasa Yesu alipofika ndani ya hekalu, akaona kokona pale pameandikwa Mama Kayendo Glossary. Akafika pale akaona hii ni mahali mzee Kathoko anauzia dawa yake ya kienyeji. Akaona pale, akaona hii ni duka ya Laban ila anauzia nyama ya nguruwe. Akasonga upande huu, akaona sasa auction ya kuku, akaona ya njiwa, akaona matunda, akaona mahali sasa wa Israeli hao makuhani. Unajua makuhani walipokuwa wanaletewa wanaleta hiyo wanapeleke kafara, walikuwa wanasema kwamba lazima ng'ombe mwenye analetwa ni rangi mo. Sasa kuona kwamba watu wenye wana hiyo ng'ombe hiyo rangi huko mtaani huko hawataweza kupata hizo ng'ombe kwa haraka, na wametenda dhambi na lazima walete kafara, wakafungua duka ya ng'ombe ya hiyo rangi tu. So wakagawa hapa, wakasema sasa hapa ni mahali kama umetenda dhambi unakuja kuchukua hapa ng'ombe moja ile size yako, na wakaweka bei ya kila ng'ombe. Yesu akasema hii ni ajabu kweli, na akatoka tu kwa sababu ni wakati wa jio. Akatembea na wanafunzi wake, na wanafunzi nao wenye Yesu anatembea nao kwa muda huu wote, karibu Yesu ndaka awaache, hawachafungua macho, hawachafungua fahamu zao, wanamfuata tu Yesu. Lakini katika mawazo yao wanasema kwamba sasa hii ulimwengu ni wetu. Baada ya Yesu wanapanga nani atarithi sasa.
Akakuwa anauliza Petro kwa sababu Petro ni kama wewe uko na ujasiri sana na wewe jamaa ni kama wewe tutakuacha sasa uko hapo juu lakini utukawie sehemu sehemu. Sasa hawa Yesu akanafikiria jinsi ya kukomboa hawa lakini hawa wanaona kwamba hey, hii jengo ni kubwa sana bwana. Hey, hii ufahari ni wetu. Sasa imefikia wakati wetu wa kutawala sasa. Kwa sababu Waroma wametukandamiza miaka mingi, sasa ni sisi. So Yesu akatoka na wanafunzi kenda lale Bethania. Ilipofika asubuhi wakaja sasa wanarudi wapi? Jerusalem. Kwa umbali Yesu akaona mtini. Akaona nini? Mtini. Kwa umbali ndugu yangu ina majani ya kufanya nini? Ya kumetameta. Tena inapendeza. Inaonyesha kwamba kuna nini? Kuna chakula, kuna matunda hapa. Lakini Yesu akasikia nini? Njaa. Lakini akitaka kwamba aambie aonyeshe hao wanafunzi kwa sababu Yesu pia alisoma mawazo ya wanafunzi akasema kwamba hii group hawaelewi. Kwa sababu nakumbuka kuna mahali ambapo mtanisaidia hicho kitabu watoto watumishi wa Mungu kwamba mahali Yesu aliambia kwamba ninyi kuna kenye nataka niwaambieni lakini kwa wakati huu sitaweza kuambia lakini wakati mtapata nguvu mtanishuhudia mahali pote. Kumbe nguvu yenye alikuwa anawaambia ni kiboko. Mkwaji liwaka kwanza wakotoka. Kwa sababu walitaka kujisanya Yerusalemu kwa sababu wamefaulu watulie tu. Sasa Petro Yesu akaambia wanafunzi, akwaambia akaone mtini na akausongea, akaisongea. Akitaka kwamba wanafunzi pia wajue jambo. Alipousongea mti akafanya hivi. Sisi katika lugha ya nyumbani kwashach yani kufungua. Excuse me kidogo. Yes. Nataka niwaambie mkutano yale maneno aliwasema kwamba makuhani walikuwa wamefungua duka ya ng'ombe kwenye hekalu. Yes. Yameandikwa ni Desire of Vengeance 154 paragraph 3. Ubarikiwe. Ungaisoma wapi ile Tumaini la Vizazi Vyote niliona kwa Kiswahili mahali? Tumaini ndio hii hapa, nisaidie hichi. Tumaini la Vizazi Vyote 154 paragraph 3 tusome hiyo. Walikuwa wamefungua maduka badala ilikuwa mahali pa jina la nani? La Mungu. Tutasoma. So Yesu akafanya nini? Akafungua majani yote lakini hakuona nini? Hakuona matunda. Lakini huku anasikia nini? Njaa. Na akawaambia umtini. Akamwambia kwamba tangu sasa hivi leo hii mtu hatakula kwako nini? Matunda tena. Na mti ukanyauka kuanzia huko kwa kichwa mpaka wapi? Kwa mizizi. Tusoma haya katika kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote ukurasa ni wa 583 kwa Kiswahili. Kwa Kiingereza. 583 kwa Kiingereza. Lakini Kiswahili nitaupata kwa wakati 583 kwa Kiingereza. Aya, kwa Kiswahili ni 439 kwa hii ndogo. Lakini kwa Kiingereza ni 583 aya kwanza. Inasema. Hali kwenyewe inasema ni John 16:12. Kwa Yesu amesema nina mambo mengi ya kuambia lakini mweze kuvumilia sasa hivi. Ubarikiwe mtumishi. 16:12. Ah, asante. John 16:12. Ile kuna yale ningewaambieni saa hii lakini hamtaistahimili lakini kuna wakati mtapata nini nguvu ni John 16:12. Haya. Tunasoma Tumaini la Vizazi Vyote ukurasa ni 583 inasema kule kulaani mtini kulikuwa ni fundisho kwa njia ya mfano wa jambo lililotendewa. Mti ule usiozaa ukionyesha kustawi kwa majani yasiyo na kitu machoni pa Yesu ulikuwa ni alama ya kuwakilisha taifa la Wayahudi. Mwokozi alitaka aweke wazi kwa wanafunzi wake sababu na uhakika wa hukumu ya Israeli. Kwa kuzudi hili aliupatia mti huo maadili bora na kuufanya kuwa hazina ya ukweli wa mbinguni. Wayahudi walisimama wakijiona bora sana kuliko mataifa mengine wakidai kuwa na heshima kwa Mungu. Walikuwa wamependelewa na Mungu kwa namna ya pekee na walidai kwamba
wao ni wenye haki kuliko mtu mwingine yote. Lakini walikuwa na ufidhuli na kuupenda ulimwengu na tamaa ya mali. Walijikweza kwa kujua kwao dini, lakini walikuwa wajinga wasiojua matakwa ya Mungu, na walikuwa wamejaa unafiki kama ulivyo mtini usiozaa. Walitandaza matawi yao ya kinafiki juu, wakionekana wa kuvutia na wema kwa macho, lakini hawakuzaa kitu ila majani. Dini ya Wayahudi ikiwa na hekalu la fahari, madhabahu zake takatifu, makuhani wake wenye taji na maadhimisho ya kuvutia, ilikuwa nzuri sana kwa muonekano wa nje, lakini unyenyekevu, upendo na ukarimu vilikuwa vimekosekana. Miti yote iliyokuwa katika bustani ya mtini haikuwa na matunda, lakini miti ile isiyo na majani haikuamsha hamu, nayo haikusababisha mafadhaiko. Mataifa waliwakilishwa na mti hii. Asante. Kumbe Wayahudi, nimesema ni tumaini la vizazi vyote. Kiswahili ni 439, hiyo ya nje. Ya ndani imeandikwa 582/583. Asante. Sasa kule kulaani kwa mti, Yesu alitoa kama fundisho. Mtini alikuwa ameweka ni taifa la Israeli, kanisa la Kiyahudi, ambao hao wakiimba kwa nje utadhani ya kwamba ni watu wa Mungu, na kumbe ndani mwake upendo, ukarimu, unyenyekevu hamuna. Jinsi mwalimu wa kwanza amesema kwamba sasa walifikia mahali wakapenda fedha, wakapenda mishahara, wakakuwa sasa ni wauaji. Ni kweli huko naimba ya kwamba ni watumishi wa Mungu, lakini ndani mwake wanatafuta wana manabii wa Mungu kufanya nini? Wa kuwaua. Sasa hawa pia walifananishwa na huo mti, ambapo Yesu alisema kwamba tangu sasa hivi mtu atakula matunda nini yako tena. Ilikuwa inamaanisha kwamba sasa matunda yale Yesu alikuwa anasikia njaa, hamjambo. Mathayo 25:31 nitanukuu kuendelea, nasema kwamba hapo atakapokuja mwana wa Adamu katika wingu, atakusanya watu wote, watakusanyika miguuni pake, naye atapagua kama vile mchungaji awapokuavyo nini kondoo na mbuzi, kisha kondoo ataweka mkono wake wa kuume na mbuzi mkono wa kushoto. Si ni kweli? Alafu ulio katika mkono wa kuume ambaye ni kondoo atasema kwamba njooni muingie katika ufalme mliowekewa tayari na baba yenu tangu kuwekwa katika misingi ya nini, kwa maana nalikuwa na njaa mkanipa nini, nalikuwa uji mkanivika nini, nalikuwa karezani mkaja mkanitazama, nalikuwa mgonjwa mkanijia, nalikuwa na kiu mkanipea nini, chakula maji. Sasa hivyo ndivyo Yesu alikuwa anahisi njaa. Watu kumaanisha kwamba kanisa hili lilikuwa limesanya watu pale hekaluni, na hao ndio wanajilisha wenyewe, lakini wahitaji walikuwa wamegandamizwa chini zaidi. Njaa inauma wale wahitaji. Kanisa linaonekana tu hapo, lakini tabia ya upendo, ya ukarimu hamna. Wao walikuwa wamejazwa nini na tamaa ya mali. Hao walikuwa wanakusanya. Ndio unaona ujumbe wa Yohana Mbatizaji, yeye anakuja anaambia watu ya kwamba ujumbe wake nitafuti ya kwamba aliye na nguo mbili apee mwenye sana, aliye na chakula na apee mwenye njaa. Wao kone hii ujumbe je ni aplike kwa kweli? Mbona sisi tumezoea kwamba tunapelekea nani? Makuhani. So ni ya kwamba walipofanyiwa hivyo nje, Yesu akaja sasa akasema kwamba huu sasa mtini umelaaniwa. So nje hapo nje Yesu alitoa uwepo wake. Alipofika pale kanisani, watu wa Mungu, alichukua kiboko mcheledi ambayo imefungwa vizuri. Mama Kayende alisema, anaitwa mama nani? Kamwendo.
Glossary ya mama kamwendo yote chini. Duka ya nguruwe yote wakafungulia nguruwe wakaenda kwao. Njiwa njao wanaenda. Vitabu inasema kwamba Yesu alikuwa ni mmoja tu. Lakini mtu alikuwa anataka kujaribu kuchapa huyu Yesu, anaona malaika wamejaa, mwenye anaamua mbio anaenda, hii watanimaliza. Hapo ndio Yesu alifukuza watu katika yaka, lakini baada ya kuwafukuza akaambia kwamba okay, ya Mathayo 23, Mathayo 23 mstari wa 37. Mathayo 23 37, maandiko matakatifu yanasema, Yerusalemu, Yerusalemu, uwae manabii na kuwapiga kwa mawe wale waliotumwa kwako. Ni mara ngapi nimetaka kukusanya pamoja watoto wako kama vile kuku akusanyavyo pamoja vifaranga vyake chini ya mabawa yake, lakini hamukutaka. Angalieni nyumba yenu. Nyumba ye? Yenu. Sio nyumba ya nani tena? Tazama, nyumba yenu umeachiwa hali ya nini? Ya ukiwa. Unajua Yesu kuacha hali ya ukiwa, anapotoa ulinzi wake, ndiyo, wote endelea kuhubiri tu. Lakini sasa amekufanya nini? Amekuacha. Mungu anapotoa ukuta, yani uwepo wa Mungu, wewe unabaki tu, ndio utakuwa unaimba, lakini kuimba kwako hakutasaidia. Sio njani ya kwamba ujumbe huu wa Yohana na makuhani ndio inahitajika kwa wakati. Ndio tunaomba ya kwamba kina Yohana wapatizaji wengine washuke, ambao watahubiri injili ya Kristo bila kuhofia na bila kuogopa. Si ni kweli? Hiyo ndio tunahitaji, ili ya kwamba watu wamuone nani? Wamuone Yesu, ambaye aliandaa njia yake aje kutuokoa sisi. Ndio unaona katika Luka 13 fungu la 6 mfano ya kwamba mtu mmoja aliondokea, alikuwa na shamba la mzabibu, si ni kweli? Na katika shamba hili la mzabibu akapanda nini? Zabibu. Na akakuwa akaajiri mfanye kazi, ambaye kila wakati alikuwa anashughulikia matunda. Mwaka wa kwanza anakuja hakuna nini? Matunda. Ya pili hakuna matunda. Ya tatu akamwambia mtunza nini? Mzabibu akamwambia, sasa huu muti itatufaidi nini? Tumeweka mbolea vizuri. Tena iko na jina mzuri mzabibu. Jina mzuri sana mzabibu. Lakini jina hii mzuri ya mzabibu haitatufaidi chochote. Si nataka nini? Tunataka matunda. Tunasikia njaa. Wacha tukata tuweke chini kwa kuni tu. Ndio huyo mtunza shamba akasema, bwana wangu, ninaomba tu mwaka huu peke yake. Nijaribu tena kuupalilia, nitilie nini mbolea vizuri, na isipozaa kwa wakati bwana ukija, sitakuzuia tena, itakuwa ni shoka tu. Ndio maana Yesu anasema kwamba huyo Yesu ndio ni mtunza nini? Bwana Mungu ndio ni baba yake mwenye shamba. Na Yesu njali si akasema kwamba bado Mungu naomba tu kidogo mwaka huu tu, kuna nafasi yenye nimempea. Na sipo hii injili ambayo imekuja sasa imetengenezwa hii ya semina isipoguza hiyo, aende hapo. Hiyo ndio ni huruma ya nani? Isaya 5:1 akamwambia kwamba, enyi Yerusalemu, ndini je sikufanyia jambo langu jamani? Kama ni kuweka mahali kutena kwa kilimo mahali nazaa mzuri. Yerusalemu ilikuwa imewekwa wapi? Si mlimani. Mahali nazaa mzuri. Tena nikaondoa mawe, nikawekelea sianzu vizuri, nikaweka mbolea. Lakini badala ya hii shamba kuzaa mzabibu ikazaa nini? Mzabibu mwitu. Badala ya kuzaa upendo, maana tunda la roho ni nini? Oh, tunataka tunda, matunda.
Matunda ya Roho ni nini? Upendo, amani, furaha, utu wema, kiasi, upole. Na juu ya mambo kama haya hakuna nini? Hakuna. Sasa hii mtu patale saa ya maneno ikazaa. Haya. Basi matendo ya mwili ni dhahiri ndio haya. Uchoyo, usharati, wivu, mauaji, tamaa mbaya, joyo, mkaidi. Hiyo sasa badala sasa Mungu anasema nitafanya nini? Akasema sikizeni. Kenye nitafanya ni ya kwamba jambo tu la kwanza itaua, sitapiga mawe. Kitu tu yenye nitafanya tu nitaondoa nini? Ukuta wangu ulinzi. Njoo naona wengi hawana neema. Neema ni ile ya macho, ile kuona tu ubaya hivi hawaoni. Dhamiri ilikufa ganzi. Lakini kama ungali na dhamiri ambaye nakwambia unajua ili uende mbinguni kuna vitu viwili ambavyo lazima visiwane. Dhamiri yako mwenyewe na Mungu. Uwezi kudanganya dhamiri yako ama ni ndugu kidogo. Hata sahi kusema kwamba Yesu njoo yeye anashuka sahi. Dhamiri nakwambia kuna kitu cha tengeneza. Sasa mpaka wakati ambapo dhamiri yako itaweka tick kwamba kidogo ni mbinguni direct. Lakini kama dhamiri yako mzega imenye itakwambia kwamba unaenda kweli uendi. So ni wakati ambapo ni kusafisha dhamiri zetu. Ukiona mama, ukiona baba, jambo la kwanza ukiona baba anaenda kinyosi na anaenda kunyoa pango ile imesimama hivi. Dhamiri yake imeku kwa sababu imwambie kwamba wewe ni mwana matengenezo. Ukiona mama anaenda na msichana yake sokoni na anaenda patala aende kwa marinda, laini ya marinda, unaona anaenda na mtoto yake kwa laini ya malongi tena anachoka sema bintu wangu hii sina kutosha. Dhamiri imekufa. Dhamiri ni jambo ambalo Mungu aliweka ndani ya mwanadamu ili anafanya maamuzi mema. So ni ya kwamba Mungu atusaidie, atuwezeshe ili ya kwamba kwa sababu mambo ambayo yako mbele yetu tunaoandaa ni ya kwamba sio mchezo. Tangu sasa ufalme wa Mungu hautapatikana tukivi hivi. Ufalme wa Mungu utapatikana na nini? Kwa nguvu. Na watakao ushinda ni wale watauteka kwa nini? Kwa nguvu. Mapambano yako nini? Yako mbele yetu. Jambo la kwanza, shetani ametunyima pesa kwa sababu anachoka kwamba pesa isipokuwa injili haitaenda. Si ni kweli? So hiyo ni vita. Na katika kukejeliwa utasema na hii naye kundi ndogo inaenda wapi? Wii yawana wii mwenye ana mavasa anahubiri ujumbe gani? Achapita shuleni kwanza. Achapita hapa. Nani alimfundisha? Vitu kama hiyo tutapitia, lakini ya kwamba tu wanatumaini. Mkombozi wetu aliyashinda na hata na sisi tutashinda. Na kwa haya machache ambayo tumenena, Mungu na adubariki. Amen. Tazama ufalme wa Mungu karibu, sasa umejiana aje. Dunia inauta, roho anakuita, rejeni kwenye musingi. Jamani sikia sauti ya mtu, jamani tengeneza njia ya Bwana. Wote watembea o gizani.